mabega. Kitale, food basket. Chakula ni mingi bana. Na hii ilikuwa ni mwaka. Nafikiri mwaka. Chakula ni mingi kwa ndoko chini. Na baadini kamkuta Asa tunaingia stage. Huku na mamituma za wazee. Mituma za wazee alafu hapa ni za vijana. Ndio stage sasa. Stage. Hii ni rutuani. Alafu hiyo stature inakuanga nini ya nani hiyo? Ni ya Masinde Muliro, the legend of Tanzania. Acha tuende tuonyeshe watu. Masinde Muliro, legend wa Tanzania, yeah, si ndio? Inakuanga wapi? Hapa ama? Oh. Eh? Aji the legend. Lazima ndio hiyo sasa. Wanasikia ngatu Masinde Muliro. Ndio hapo juu, ndio hapo juu. Statue. Tupanda hapa juu. Si hapo unaweza panda. Panda tu. Wao wamefunga hapo uwezi. Huko sasa ndio Masinde Muliro huko. Masinde Muliro. Stage ni kubwa. Soko hii stage ni kubwa nayo. Eh? Stage ni kubwa, hapo kuna gari za nyumbani kwanza. Ndani. Sasa wataanza kuning'ang'ania tuende home. Stage ni kubwa. Unajua sasa lazima utembee na mabodyguard. Niliamani katafuta mabodyguard wawili hapa wanitembeze hii soko. Hatukupitia hii njia, sindio? Kupitia ile. Bado ni nyayo.